reminder tena. Naambiwa na vile huwa wananiambia, watapiga picha yule ambaye anatabasamu. If you have a bright face, ukiwa gloomy, zero photo. Sound. So, sound. Thank you. On the low kidogo. So I am reminded that the photo will be for those who are smiling. So you have a happy face, you have a smiley face, picha kwako. Otherwise, itakupita tu, unakuwa corrupt. But I'm here because the bride has come and that the groom has come. Lakini hawezi ingia sahi, ataingia kama tumetulia, sisi wote. So the bride is here. Sound. On the low. On the low. Thank you. My prayer, as I was saying, is that all the single ladies here to also be brides. Now, ukiwa bride. Siwe pia uwa unaenda na wanakuja saa sita, saa saba, to surprise. Come to P. You will find us seated kwa reception. See your church. Otherwise, you are here for a wonderful ceremony. And as we get more music, I will come back again. And to our guests who have finally come, let us take our seats. Accordingly. Watu wa bride, bibi arusi wote, and bwana arusi. Bas. The rest of us, tutajipata ukule ndani. So we'll get one more music. As I consult with the matrons and the pastor, and then nikirudi nitawaambia vile tutafanya. Sawa. Okay.
Aya basi. Tunapoendelea na kutafuta our appropriate seats. Ile link niliwambia ya YouTube. I have it with me. And we can share na wale ambao are not here with us. The link ni SDA Church Kahawa Sukari. SDA Church Kahawa Sukari. Nikipata the actual link I will share. Alafu kama unataka password. Kama unataka password, ongea na MC vizuri. Password ya Wi-Fi, I will also bring that to us. So what we have is Risper Weds Cyprian. And we are already live. So because to go live. Yes, as I was saying, we're going to confirm. We took a live. Tuko mambo ni live sahi. So, all right, I can see our lead matron already taking stage. I saw the ladies also looking lovely and wonderful and beautiful on the other side. And our pastor is already here with us, our host pastor and the elders are here with us. Everybody who should be here is here. And our ushers, as you can see, are already here with us. Na vile nilisema ukitaka anything, ongea na ushers, wakona scarf. Hapa. Scarf. It's a scarf. So they are strategically located. If you need any help, they'll be of help to you. Otherwise, we continue to slightly wait for the bride and groom. Very soon we will have Cyprian Apambele. And then we shall pray. When we see the pulpit team, we shall pray. So that we start officially again. I know we had prayed before. Tutaomba tena wakija. So we'll again have music kidogo. As we wait. Mora, nimekuona, nitakuita. In a short while. Others, we want to thank you for your patience. You are very patient. And it's wonderful. So we continue here. Again, one music from our sound team. When I return, Matron will be here to show that we start. Okay.
to believe we have programs. Do we? Amna connections. Amna connections of program. But it's okay. Our ushers will pray. Our ushers will give us the programs. However, what I think we can note is once the pulpit team comes, which is the groom, the best man, the pastors and the elders, and we are all seated as we are, tutakuwa na ombi la kufungua, and then we'll have introduction or welcoming of all of us. And as we wait for that, nataka kusema, thanks so much for watching this cover of What a Beautiful Name. You can find this cover along with all the other ones on Amazon, iTunes, Google Play, and Spotify. Feel free to subscribe for more videos. Hope to see you guys soon. Kuna vikundi ambavyo ningependa kuwataja. Vikundi kutoka Kawa Wendani, kanisa ya Bwana Harusi. Tuko na Kawa Wendani Ambassadors, Kawa Wendani AYS Choir, Kawa Wendani Church Choir. Hao wote ni kutoka Kahawa Wendani. Kisha tuko na other choirs including Humble Ministers, wale ambao niliwataja before, kutoka Mombasani, Kabarnet Central, SDA Church Choir, wale ambao waliko imba hapo awali. Kisha tuko na wao Gashororo SDA Church Choir kutoka Juja. Sasa wakati ufao, kila mmoja ataweza kuimba tena hapa kwetu. Siku ya leo, pastor ambaye atakuwa ni officiating minister ni Pastor Ruben Ongaki, na tayari ako hapa na sisi. Tayari ako hapa na sisi. The best couple ni marafiki wetu ambao ni Jonathan Tia na Marvelin Motari. Alafu tuko na wao wale ambao wamesimamia harusi. Hao tutawajua tukiendelea.
Ni wanaume wa saba na warembo saba pia. Hao tutawajua kiendelea. Sasa we will get the programs. Our head Asha akonazo pale. Julie akonazo. Akija unamuomba na kupatia. And Juliet, I'll need for the parents. Let us all be happy as we are waiting for the bridal team. Hey guys, thank you so much for watching. This was a crazy project. I can't believe we actually made this happen. God is so good. I want to give special thanks to Julian for this awesome orchestration. Dude, it was so great collaborating with you. And also, I want to give a huge shout out to all my friends, and especially Heber. You blew my mind.
Praise God. Like I had promised, the pulpit team is here. All right, we will start the procession. I can see our matrons are ready with the little ones. And our sound team is ready also. We will be getting, our sound is here, our matrons are here, and the little ones are here, and your MCs are here. My senior. Yes, sir. Karibu sana. Asante sana. So, tumekuwa tukiwakaribisha kila moja, except MCs hawajajikaribisha bado. Yes. Naitwa Modest Oswago. Na huyu ni Ondimu Bernard. So we are here together with my senior Bernard. We shall be your hosts for the day. Esther, we are waiting for the signal. Yeah. Oh, the signal is here, Pastor. Okay, let us arise for a word of prayer. Let us pray. Our Father and our God, we thank you for this day. In fact, we have been waiting so that we can witness the wedding of our brother and our sister. That's why we would like to commit ourselves unto you as we start this program. Lord, be with us. Guide every activity which is going to be undertaken. And Lord, in everything, may we see a success. For this is our humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen. We want to thank you very much for the signal. Karibuni, Pastor. Now we will start with the little ones as we have music. The little girl. Is Claire Bosebori opening for us the way?
is wonderful, the confidence of Claire. Some of us can't match. Thank you.
tonight, church, we have moved into the maids and the groomsmen, where we are represented by Brother Ezra. Ezra, it is your turn to walk well, majestically, and receive a sister who? Bridget. Ezra will go to Bridget Bosibori. Karibu sana is the best moment. It is once in a while that we get opportunity like this one. I hope everyone is happy. Yes, yes. As we receive our sister. And following Bridget, we have Rose. Rose will be received by our brother Geoffrey Moenga. Mm-hmm. Geoffrey, try and smile, my brother. Yes. Ezra has received his a gift that happens once, only allowed in an opportune time like this one. Uh-huh. Nowhere else you can receive, and all of us will be staring and allow you to lift our sister like this one. And now Geoffrey is heading towards Rose at the ark, and he's a gentleman, and anampeleka kuketi. Yes. Ezra is such a gentleman. He has to do the honors. Yes, yes. And we allow that one to happen. Geoffrey, my brother, the other way. Let Achayenda awake. We learn every day, and that's part of growing. We have our brother Kobe Edward, together with Josephine Ongaki. Brother Edward receiving Josephine, as Geoffrey is doing the honors of taking our sister to her seat. Being a gentleman always, as he comes to take his seat. Brother Kobe, it is your time and moment to receive our sister Josephine Ongaki. And keep the smiles bright and brighter. Keep the smiles brighter. And all this time, all you're doing is giving Cyprian time to breathe. It is very true. So that when we see the bride, atakuwa ametulia vizuri. Thank you so much. Getting to learn from the very best. Now, our brother Clinton Momani is moving towards Akinyi. Akinyi Macklin. As Edward takes Josephine to her seat. I don't know why they decided not to hold hands, but we allow them be. We leave them be. We are in our father's house, so everybody with his freedom. Thank you. But so we have Akinyi Jaber coming in together. She is being received by Brother Clinton Momani. Oh yes. And Clinton is very much smiling. We hope the same will be reciprocated by her sister. And he has a gift. A gift that is always hidden. That is a and revealed at that very moment. It's a good learning experience that our brother Cyprian is watching keenly. When his time comes, I believe he will be ready. It will outshine all of them. The experience has been gotten. Our brother Frederick Nyatemu is also coming in to receive our sister who? We have Elizabeth Odhiambo. Elizabeth Odhiambo received by brother Frederick Nyatemu. It is the honors of our brother Clinton Momani. That very moment he is going to reveal the great gift that he has been hidden. Finally the gift is out. It is revealed. It is a gifting time, and it is done. Yes, we allow our brother Clinton Momani, and now they are agreeing which leg do we start with. Is it left or right? That one we will allow them, because they are in their father's house. Uh-huh. To choose how to walk. Thank you so much for the great honors they are showing to our brother Cyprian.
and sister for accepting to be part of this procession. And it is an honor. It is an honor. Such an honor. We have our brother Frederick Nyatemu together with Elizabeth Viambo working so well. The others chose not to be left behind. Nyatemu, we have our brother Shem Mutai and our brother Thomas Omondi. They have decided they can't wait any longer. They will just chip in as our brothers are receiving our sisters. But for now, it is the honor of Frederick Nyatemu to receive our sister Elizabeth Omondi Odhiambo. Remember, we are live on YouTube, SDHR Kahawa Sukari. We can share the link, we can share this. Thank you, Brother Nyatemu. Almost there. We have Liz Elizabeth. Yes. Who has just received her gift. And she's smiling so well. Because the gift is lovely, even as she is. Truly lovely. Our brother Nyatemu, thank you for showing the great honors to our sister. And we allow you to take her to her seat. It's only that Nyatemu, he was refusing to smile, but now ameweka kidogo ikapotea. At last, having met Sister Odhiambo, it has made a difference. Yeah, he's able to smile now. Yes. Our brother Shem Tai, it's your opportune time. To receive Esther Temu. And we hope it will be the best sign that Cyprian is receiving as a counsel by seeing what is happening and getting to know how best he can be able to improve on that. It is once in a while that we allow our brothers to receive our sisters before everyone for the great honor of our brother Cyprian Ondieki. Yeah, and as we go on, allow me, my senior. Yes. To recognize our matrons. I think this is the best. And we have, this has been a nice one. That, we allow them. Esther, that was well. That was nice. Yes. Thank you, our sisters. Thank you for... Shem, that is creative. And Esther. And now as we finish, on that line, we have Thomas. Yes. Thomas Omondi. Tunafurahia kwamba Thomas Omondi alikubali kujiunga nasi kwa ajili ya ndugu yetu Cyprian kwa sababu ya siku hii muhimu sana katika maisha yao. Tunashukuru kwa yale yanayoendelea. Brother Shem ameweza kumkubali na kumpokea Sister Temu Esther. Na tunamkubalia aweze kumufikisha mahali pake pa kuketi. Wakati huu tunampokea ndugu yetu Thomas Omondi akielekea kumpokea Lucy. Na tunashukuru kwa hiari yao, kwa mapenzi ya Mungu na mwenendo mtamu ambayo wako nayo anapoelekea kumpokea sister yetu Lucy. Na ni kumbusho tu kwa Cyprian ya kwamba time is coming. And the time has come. And as time has come, so alikuwa anashtuka shtuka. Sasa ndio ule wakati. Sasa hii ndio wakati wake sasa. Tunafurahia kazi mzuri matrons wetu wanayoendelea kufanya. Tunashukuru kwa kila jambo vile linavyoendelea. Tunashukuru brother yetu Shem anaporudi kuketi bali pake. Thank you, Shem. Na tunafurahia kwa ile kazi amefanya kumfikisha sister yetu. Wakati huu tunaenda ndugu yetu Thomas Omondi akiwa na pokeza zawadi yake. Asante sana. Na naona ni changamoto kwa vijana wenzao. Ni kweli. Naona wanafurahia sana. Lakini ndugu yetu alikuwa amejiami vilivyo. Aha. And I don't think he has let anyone down. No, he has done. We can see it from the smiles walking. Na tunashukuru kwa yale yanayoendelea. Karibuni sana. Sister yetu Lucy, umebarikiwa sana. Na tunafurahia kwa yale yanayoendelea. Amen. Amen. Amen.
Asante sana. Amen. Ndugu yetu, Brother Thomas Omondi, it is by great honor that is taking our sister to take her seat. And right now, we have the unity code. Our matrons. Yes. Again, Dr. Buga, you need to get ready, Jonathan. Because after this, we need you to be on your feet. Mbuke. Yes. Many years ago. Yes. Wakati nenda kumpokea Marvelin Motari. Karibu sana. The best couple is Dr. Jonathan Abel Abuga. Yes. Together na Marvelin Motari. Tunapoendelea msinya kaniseme we have our matrons led by Mrs. Elda Ouma. This is wonderful when the family is together with you, that my senior dad Elda Ouma is on the pulpit and Esther is down at the door. This is blessing, pure blessing. And the other matrons, we have Elizabeth, Aina, and Jennifer Nyaribo. Unfortunately, she's not around. Unfortunately, she's not with us. And then we have Scovia Nambu. So our matrons led by Esther. Followed by Elizabeth. We have Scopia and Consolata. And Consolata Museve. And our pianist on the keys, we have my brother and friend Edwin Orioki. This is the team for today. Yes. You have noticed that for every event, things change. We started with our children, followed by our bride's groom and mates, and now we have the flower guy. We have the matrons. And the things ashes. Change. And then ashes. And the ashes, we shall recognize them also. It is a representation of the great wedding that is going to happen when Christ himself shall come and wed his own, the church. So just a reminder that we are live on YouTube, so if you're having a gloomy face, ata yule ambaye ako Minnesota ataiona na atakupigia simu. So remember, we are watching live all over the world. All over the world. Smile for someone in the Philippines. Smile for someone in the USA. To see. And of course, someone in Kahawa. After the flower girls, I'll request my big brother, Jonathan. Yes. You know, for Jonathan, wakikutana na Marvelin, they have all the freedom to do whatever they want. Because allowed. Because they're already husband and wife for many years. Yes. And they hold such a special position for Cyprian and Risper. Once you're there, Jonathan, just take your time. Do as you please. And it is a great honor. Na mfano mwema kwa wale wanaoenda kufanya harusi. Kwa ajili ya hayo, we allow our brother to showcase what happens after one is married. And tunataka wale vijana wali match. Waone what Jonathan will do. Yes. And see how it is being done. Truly. So our flower girls are coming in, paving the way. As you can see, the red carpet
now has a purity lining on it. Specifically for those who have moved on the other side. Yes, yes. Truly our brother Abel, tunashukuru sana for Otari, having brought us the best example in our sister Marvelin Modari. Now tutaona, tutaona vile wanapiga hesabu wafike kwa ak pamoja. Ni kweli. Don't let us down. Our brother Cyprian is keenly watching. We want you to know very well that it is only today. Next time we will meet him on the same carpet. Yes, yes, yes. And a request for now, if when the bride shall come in and the pastor will tell us to stand, wale ambao watakuwa na simu tusizibie wenzetu the camera men. It will be a reminder when the bride comes, we don't chrome the aisle to watch a space, tusimame tu where our seats are. Beautifully done by our brother Apple, Jonathan, and our sister Marvely Motari. The names themselves suggest that it is one of the best couple family, and we allow them to express the same before all of us. Before us as witnesses for the day. Thank you. You see, once married, you can choose to do what you want, even sit on the way, stand, walk slowly. We are waiting to behold what we will see. Not force them to run. Thank you so much, our brother. They are allowed. We don't want to have problems with our pastors, but we allow them. Considering that they have already moved, washa, and now, please, and now, in a short while, the time all of us have been waiting. They reported throughout the period, we thought it was a joke. Our brother Cyprian, tumekua tukingojea sana. Na kwa sasa, na metukubalia kwamba leo hii, sio jambo geni tena. Aha. Na anapewa pale mawaidha, what to do. Pamoja anapewa mawaidha na our pastor, Pastor Ongaki. And now, may we all be upstanding in honor of the bride. Thank you so much, our brother Cyprian. May we all be upstanding. Thank you so much. Ni wakati mwingine mwema, haswa tunapoenda kupokea bi na bwana harusi. For today, you will have it nowhere except here. Br-
Brother Cyprian is loved. Labda kwa sababu wengine wetu tuko walefu na wengine wafupi, hebu tukae kwanza ndio kila mtu atasame vizuri. Nitawaambia wakati wa kusimama. Keti tu ndio muangalie vizuri taratibu. Nitawaambia wakati wa kusimama. Basi para Jumani Rispa pamoja na wazazi wake, na hapa Mionyancha na wazazi wake. Jamani, simuambia amen. Aya, tulia, tawambia wakati wa kusimama. Basi wakati ambapo tulikuwa tunasubiri ndio wakati huo, na kwa sasa naona wazazi wa Onyancha wamekaribia. Naomba pia wazazi wa Risper pia wakaribie ili niweze kuuliza swali. Naomba muketi tu mtulie ili muone vile mambo yalivyo. Wakianza kumachi kucha mbele, basi ndio mtasimama muwape heshima yao. Kwa sasa naomba sauti itulie ndipo niweze kuuliza swali hili. Ni nani anayemtoa msichana huyu siku ya leo tarehe 8 mwezi wa 10 hawese kuwa mke wa kijana huyu wakati wote kutoka sasa? Ni mimi Enricho, na mama yake msichana anaitwa Mary Kemundi. Jamani, mpe heko, mungesemaje? Haya basi, ni vizuri tusikize sauti ya mama. Mama anaweza sema mimi sikuwa mami. Hebu tusikie sauti yako. Ni mimi mama nani? Mimi Merike Mto na Ener Chuma. Tumekubali kupea Cyprian Risper Osbori. Amen. Naomba niulize swali, kama wazazi wamekubali, tuna wakati wa kupoteza hapa kweli? Haya basi, naomba sasa Onyancha, naomba wasasi wakuachilie mikono yako. Sasa naomba utembee taratibu tu uweze kusalimia baba na mama wa atakaye kuwa mke wako kutoka sasa.
kwa njia ya heshima yetu ya Kiafrika, sio ya kizungu. Wasungu wameharibu duniani. Mwambie amen. Hiyo ndio heshima yetu ya Kiafrika. Sasa naomba Onyancha usimame hapo tu bila kusonga. Naomba baba yake Onyancha, salimia mzee mwenzako, umwambie Kolera asante kwa kazi nzuri. Tembea taratibu tu ili umshike mkono, maana huyo mzee amefanya kazi ya pekee kukuletea kijana yako mke. Jamani, waambie amen. Unajua wasia hatuna mambo mengi, ni hivyo tu yao imeisha. Haya sasa mami, ebu nawe tembea, ukitaka kuuma mboto yake uma tu. Inakubalika. Mnawaambiaje? Asanti. Baada ya kumaliza hiyo, sasa naomba matrons wale wako karibu pale, ongoza wazazi wa Onyancha kwanza warudi kwa viti zao. Wazazi wa Onyancha warudi kwa viti zao. Onyancha wachwe hapo tu. Wazazi hao wanapokucha, ongoza wazazi wa Risper nao pia wachukue viti zao. Waongozwe wachukue viti zao. Risper apaki apo. Sasa nataka muone kama Onyancha anatetemeka. Sasa wanaangaliana wangapi? Onyancha chukua mkono wako ili utembee na mwenzako hapa mbele sasa. Unapokanyaga pole pole ukicha upande huu, basi nitakuomba sasa kanisa mwape heshima yao. Sasa msimame ili wapewe kipasa sauti. Onyancha, mkono wako ni upande huu. Mkono wako ni upande huu. Hivyo hiyo mkono ingine ni security ya Risper. Sasa tuwape heshima yao, wape muziki wao wa kimachi hapa mbele. Haya, wakati ni wenu. Best couple kutoka nyuma yao.
nasi mnaweza kuketi. Ndipo sasa tusikize jinsi ambavyo itakavyofuata kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuweze kusimama na wimbo nambari 184. We will do our congregational singing and we'll do stanza 1 and the last stanza, then we will say a prayer. I'm inviting all of us to be upstanding as we do song number 184 in Swahili, stanza 1 and the last stanza, then we'll have a word of prayer. Vitu vyote ni sawa na upendo, kila sauti tamu na upendo. Bwana amani pale na furaha siku zote salama palapo pendo, palapo upendo, siku zote salama pendo. O Yesu niwe wako, wako kabisa, ndipo pata kuwako pendo lako. Nitaka salama sitaimana, wami nitakabikiwa tu palapo pendo, palapo upendo. Siku zote salama palapo pendo. Our Heavenly Father, we thank you so much for this time that you have given to us to celebrate the union of our brother Cyprian and sister Risper. We have come here to be witnesses today in this holy matrimony. And so, Heavenly Father, we want to thank you for your presence that has been felt. And we continue to seek your face that you may continue to be until we see the end of this program. We have just come to echo blessings into the lives of these our brethren who have chosen to begin life. And so, God of heaven, may your presence fill this house. May you bless our brethren. May you even be with all of us. May you come down in a special way from the with the goodies from the heavenly stores through the mouths of our officiating minister. We pray that we may have a deeper experience. Even those of us who are married, Heavenly Father, as our brethren will be taking their vows, may you remind us where we have come from and where we are headed to. And we pray for those who still wish to have their matrimony like this, that you may provide wives that come from heaven and even husbands that come from God. May your blessings be felt. May you be with us even as we proceed till the end. We ask all these blessings by faith in Jesus' holy name.
Asante sana na wasalimu tena, amjambo. Amjambo tena. Basi ni nafasi njema ambayo ningependa nichukue niwakaribishe katika sherehe tunayo ambayo ni ndoa takatifu. Muda si muda mtumishi wa Mungu ataweza kutangaza wazi tunaposhuhudia sisi na hata mbingu pia inaposhuhudia. Kwa hivyo tunashukuru kwa program ambayo imepita. Our matrons, thank you, thank you, thank you for being that efficient. Jambo la pili, ningependa nichukue nafasi hii kukaribisha wote ambao wamefika leo. Najua Mungu ametutoa mbali na karibu kusudi tuweze kushuhudia ndoa takatifu alivyoanzisha pale Edeni Mungu wetu. Kabla sijaendelea, naomba niulize kama wale wenzetu wanaotusaidia katika lugha ya ishara. I don't know whether any of us is around here. We need your service. Elder Siocha, kindly help me locate if we have any sign language interpreter. At least we need somebody to benefit our brethren who cannot hear what I'm saying. Hayo yanapoendelea, basi nachukua nafasi hii niwakaribishe nyote. Fanyeni namna hii, fanyeni namna hii. Feel most welcome today to this occasion, solemn occasion Mungu wetu ameweza kuandaa. Hebu niweze kutaja makundi machache ili kwamba tuweze kujisikia tuko nyumbani. Na kwanza kabisa nitaanza kuwakaribisha familia ya pande zote mbili ambaye Mungu amewawezesha kusafiri kutoka mbali waweze kuingia kanisani kushuhudia ndugu zetu wanapowekwa takatifu katika ndoa yao. Kwa hivyo naomba kwa kunyenyekea sana niweze kuwapatia nafasi ya kwanza familia ambao ni kutoka Kisii, familia ya dada wetu Risper. Naomba muweze kusimama. Yeyote yule ambaye amekuja kutoka nyumbani Kisii, hata kama ni hapa Nairobi, kwa ajili ya dada wetu Risper, naomba muweze kusimame. Ikiwa umetoka Rusinga Village kule Nyamache Sub County katika kanisa ya Gesinga SDA Church, naomba msimame. Hallelujah. Si mnaona wamekuja kwa wingi? Wangapi wanakaribisha wageni wetu hawa wasikie huru? Asante, karibuni sana, Mungu wetu awabariki. Je, nauliza kunaye mzee mmoja wa kanisa katikati yenu ambaye sio baba? Tafadhali naomba pewe microphone atusalimie akiwa pale kwa niaba ya kikundi hicho. Our MCs, where are you? Please assist me, mzee apate microphone. Salimia tu kanisa mzee kwa niaba ya kikundi hicho chote. Kabla niwasalimie, naweza kuleta salamu za pastor wetu wa district ya Igare, amewasalimia na kanisa pia. Mwasemaje? Na zangu, karibu sana. Asante sana. Wazazi wetu, wazazi wa dada Rispa, naomba msimame mkiwa wawili jinsi mlivyo. Naomba mgeuke nyuma ili wenzetu waone. Na mwapungie mkono namna hii. Punga tu mkono namna hiyo. Thank you so much. We appreciate you. Na asante kwa kuleta mtoto Risper siku hii. Kikundi cha pili, pia niweze kutambua familia ya ndugu wetu Cyprian ambao wametoka sehemu za Nyamira. Wote ambao wamekuja kwa ajili ya ndugu wetu Cyprian, naomba msimame. Najua mko mkono wangu wa kushoto hapa. Simameni wote tafadhali. Aha, aha. Kuna wengine pale sehemu za nyuma. Naomba mtupungie mkono namna hii na tupokee salamu hizo. Mnawaambiaje? Mungu awabariki sana. Thank you and God bless you so much. I'm seeing the uncle, mzee kaini tu. Naona uncle ya Cyprian.
Huyo mzee tulikutana na yeye mahali fulani. Tafadhali apewe microphone aweze kusema jambo tu moja kwa niaba ya kikundi hicho. Kwanza kabisa sijui nianzie wapi lakini salamu tu. Turudishie Mwenyezi Mungu asante kwa kutufikisha. Sina mengi tutaweza kuongea saa hii lakini tutaongea baadaye. Asante, asante. Kuna muda, ipo muda itafika na mtapata nafasi hiyo ya kuweza kuzungumza. Wazazi wa Cyprian leo hii naomba pia msimame, mgeuke kwa kanisa na sababu nyinyi ndio mnapokea mrembo mtabasamu tafadhali. Si ndio? Please greet the church, just wave like that, wave like that. Thank you, thank you, thank you so much. God bless you and feel most welcomed. Zaidi ya hapo nataka nikaribishe makanisa ambao pia wako nasi. Kanisa ya kwanza ni hili ambayo imetuletea msichana, inaitwa Gashororo Church, ambao wako nasi hapa. Hebu nione kanisa ya Gashororo. Are we there? Can you rise? Can you rise? Please rise. Wacha Cyprian aone pia kanisa ya Risper ilileta Risper. Sinivyo? Please wave to us. Wave to us. May one of you just shout a greeting on behalf of the rest. Asante. Asante sana. Asante sana mzee. Na kanisa ya Gashororo, we are happy to receive you and to be with you here. Naomba pia nikaribishe kanisa ya pili, kanisa ambayo ni Kabarnet Central, ambao wametoka sehemu ya Baringo, mahali ambapo ndugu wetu Cyprian wakati yako kazi anaabudu. Ndio tunajua Cyprian ni member wa Wendani, lakini kwa ajili ya kazi anakaa sehemu ya Baringo, kanisa inaitwa Kabarnet Central. Hebu nione wale ambao ni wa Kabarnet. Aha, naomba msimame tafadhali. Hebu watu waone mumepiga kilomita kuweza kushuhudia ndugu wenu ambaye pia nimepata habari ni elder wa kanisa kule. Na tulipokuwa tunaongea na mchungaji akaniambia kwamba hata Cyprian ndiye alikuwa chairman wa makambi. Elder Onge, umesikia hiyo? Usifikirie ni wewe peke yake ulikuwa chairman wa makambi. Hata Cyprian alikuwa chairman wa makambi. Mnasemaje kwa hao? Ebu nipate mzee wa kanisa. Najua wapi mzee Elder Langat. Tafadhali apewe microphone. Elder huyo ni mzee. Unajua hii dunia milima ndio ikutani. Tulionana na huyo mzee last in 2008. And I was surprised to meet him. Tulikuwa pamoja na yeye college. Tena leo ameleta Cyprian hapa. Mzee, sema hello kwa niaba ya kikundi cha Band Kabarnet. Amjambo wana wa Mungu. Amjambo tena. Sisi tumekuja na nia na sababu ni moja. Tunataka Risper. Hiyo tu. Asante. Asante. Na uzuri ni kwamba umeletewa na umepewa. Mbarikiwe sana wana Kabarnet. May God bless you for coming those many kilometers. It really tells on the deep love you have for our brother Cyprian. Kanisa lingine ni kanisa ya Kahawa Wendani, SDA Church. Hapo ndipo sasa membership ya ndugu wetu yupo. Na wakati yuko Nairobi, yuko nasi. Kwa hivyo naomba kanisa ya Wendani. Can I see? Please rise up. I know you are here in your numbers. You are here in your numbers. Kama unatoka kanisa ya Wendani, naomba usimame. Mahali popote ulipo. I see. You have failed me. The numbers are not as many. Oh, wako inje. Naona Lydia anawatetea kwamba mko inje. Basi, pungieni kanisa mkono namna hii. And on behalf of that team, Elder Tai, please greet the church. Elder Tai, on behalf of that team. Ondimu, I want you to be efficient. Wapenzi wa Bwana, wakubwa kwa wadogo, waliotoka karibu na waliotoka mbali. Na wasalima hamjambo. Karibuni sana. Na tubarikiwe sote katika harusi. Asante. Asante Elder, on behalf of the team of elders. Nearly all of them are here and we thank God.
Kanisa la mwisho ningetaka kukaribisha ni kanisa ambayo ni ya Kahawa Sukari, our host church, our district headquarters. Kwa ajili ya wageni wale walio hapa, hapa tupo ndipo panaitwa Kahawa Sukari SDA Church. It is our district headquarters and we thank them for giving us this venue. Can I see Kahawa Sukari members who are here? Sukari members? Yes. Naona youth leader who is also the district youth leader is here. Naona Elder Nyakoe, tafadhali apewe microphone atusalimie kwa niaba ya Kahawa Sukari. Praise God, church. Amen. Praise God again. Amen. Yeah, I take this opportunity to welcome all of you in a very, very special way to our church. That is on behalf of the eldership and my pastor, who is also the pastor of the district. Feel most welcome and feel free. And I want to thank you for bringing the celebration to our church. May God bless you so much. Thank you. Thank you. Thank you, Elder, for welcoming us and opening the doors for us to be here this day. Mwisho, ningependa in a special way to acknowledge our marching team. Are they not beautiful? Are they not beautiful? We have seen you, our marching squad, beautiful girls, beautiful ladies, beautiful handsome boys, and handsome men. We thank you for accepting to support our brother Cyprian. Na mjue kwamba amuta march tu arusi ya wengine siku zote. Hey. Mwezi march hapa mmeshikana mkono alafu amukuji kwa wazee. So we are putting you on notice. Wanaume mumenisikia? Yeah, we want to hear good plans going on. And thank you matrons for the good work that you have done. Mwisho, nataka nitambue mchungaji wetu, but I know our pastor will welcome him amongst us here. We have Pastor Nyagaka who has come from Thika. Pastor, we have taken note, but just remain seated. Mchungaji anaye kofia ya kutosha ataweza kukuleta kwa ajili ya kanisa. May the Lord bless us all. One choir that I've not forgotten to acknowledge. Kunayo choir inaitwa Humble Ministers. Choir hii ni choir ambayo wamekua wakiimba pamoja na dada wetu Risper Bosibori. Where are you? Are you in the congregation? Ah, nice, nice, nice. You will have an opportunity to sing and praise the Lord so that we can see that which you've been doing together with our sister. But can I have the leader wave? The leader of that group? Amen. Asante. Up to that point, I now hand over to my pastor, Mark Joe, to carry on with the rest of the welcoming. Karibu. Okay, thank you. Thank you, Elder. Nataka niwasalimie, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Asante na shukuru. Karibu sana Kahawa District. Hapa tunapeana kahawa zote. Ukitaka kahawa ya sukari iko hapa. Ukitaka kahawa ya upe iko kahawa wenda. Ndio maana unaona Cyprian ameanzisha na anaendeleza upendo. Ukitaka kahawa ya bunduki utaenda Garrison. Hizo zote ni zetu. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako na umwambie pastor amekukaribisha. Asante sana. Bila kupoteza wakati, ningependa nitangaze mahali pa kujisaidia, places of convenience. I don't know whether you know them, but upande huu we have places of convenience. Upande wa chini ni wanawake na upande wa juu ni wanaume. Kwa hivyo, don't get confused. Number two, I would like to welcome all the elders. Elders ambao tuko nao wa district yetu ya Kahawa. Simameni mahali mulipo. Elders wetu,
Mali mulipo, kawa garrison, kawa sukari, simameni. You can wave to the congregation. Asante sana, Mungu wabariki sana kwa kuja na kusimama na kijana wetu. In a special way, I want to bring to you our senior pastor, Pastor Nyagaka. Mungu akubariki sana senior. We are happy to host you. Pei kipasa sauti ili aweze kutusalimia. Pastor, karibu. Risper ni mtoto wetu. Kwa hiyo nataka mama aseme jambo moja alafu ndio niwasalimie. Sawa. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Nashukuru kwa sababu maombi huwa yanajibiwa. Kile naweza ambia the young people is that God answers prayers. Amen. Tumeombea Risper siku hii iweze kufika. Mm-hmm. Na imepatikana leo. Tunashukuru Mungu. Tujue ya kwamba kifunguo ya kila jambo ni maombi. Tuendelee kuomba na Mungu anajibu maombi. Mubarikiwe. Amen. Pastor Dan, rafiki yangu, Risper, you are fortunate. Mario naenda. Pastor Dan Ombimu ni rafiki yangu wa karibu sana. Mm-hmm. Kwa hivyo you'll be in safe hands. Huyo ndio mama, my pastor. Mm-hmm. Naomba niwasalimie watoto wa Mungu amujambo. Atujambo. Amujambo nyote. Atujambo. Asante tuendelee kubarikiwa pamoja. Amina. Thank you so much. We are very happy to host you. Tunasema karibu sana mchungaji. Kabla sija kuja hapa mbele, tuko na maarusi wetu wa siku ya leo, wataletwa na mchungaji. Lakini in a special way, nataka niweze kuwaleta wazazi wao wa kiroho ambao wameandamana pamoja nao. Na tuko na Jonathan Abel na Marvin Montari. Hebu simameni. Unajua hii hii ni nzuri zaidi. This is wonderful. You are very wonderful couple. Mungu awabariki sana. Hebu tupungieni mkono. Tupungieni mkono. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tuko na bwana harusi ataletwa na bi harusi wataletwa na mchungaji. Unajua Cyprian, siku ya leo unaitwa bwana harusi. Lakini kesho utaitwa bwana harusi. Itakuwa imeisha. So you utilize that opportunity. Ambia huyu jamaa kupepete upepo. Ukisikia mambo yanaenda sana, anakupea maji. Kesho, tomorrow will be a different story. Kesho utakuwa unauliza, hey, mrembo, wapi maji? Kwani hauioni mahali iko? And we are happy for you. This is your day. God bless you for that choice you have made. Allow me to introduce the pulpit team ambao tuko nao siku ya leo. Na upande ule tuko na Ella George kutoka Gashororo. Ella Joe, utusalimie. Asante sana kwa kuja kwa na kusherekea pamoja nasi. Praise God, church. Praise God again. Karibu. Asante sana. Upande huu tuko na our district coordinator, our Ebu Elder, na si mwingine ni Elder Uma, Elder Njoo. Njoo tusalimie in a special way. The Lord is good and all the time. Thank you and enjoy yourselves. Asante sana, Elder. Mungu akubariki sana kwa kusimama nao vijana. Tuko na mchungaji ambaye alitoka all the way kutoka Baringo. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Pastor Dan Joe, uweze kutusalimia. Baringo, it is in Great Rift Valley Conference. Ninajua mulitoka jana. Kama sio mimi mulitoka ni kama jana. Kwa sababu yale masaa mefika leo, inaoneshana mulitoka mapema sana. Mchungaji, asante sana kwa kuchunga kijana wakati ya kupande ile. Hatujawahi pokea report mbaya. Iyo ni kumaanisha ako katika mikono iliyo salama. Mungu akubariki sana. Njoo tusalimie. Na wasabai katika jina la Kristo, mjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nitoe ushuhuda kwamba huyu elder wangu ambaye ni mtoto wenu ni kijana mzuri. Kwa hivyo we trust the process. We have also known this lady by the name Risper for a while. Risper alikuja na the humble minister kwa makambi yangu last year na wakapatana na chairman wa makambi. So nyinyi ambao mmezoea kukaa hapa Nairobi, tunawaalika kule kwetu. Kujeni crusade na makambi. Alafu tutawasort. We know how to sort people. Otherwise, I want to thank God for Pastor Nyagaka. Pastor Nyagaka is my schoolmate. We went together in school, and that's how we came to know each other. Wale ambao walidhania mimi ni mtu mbaya mmesikia kwa the old man, he blessed me to be a pastor. Otherwise, God bless you in Jesus' name. Asante sana mchungaji kwa kuja kuwa pamoja nasi. Asante sana. Marvelin, unafanya kazi nzuri. Endelea vizuri kabisa. It is only for today. So Risper, enjoy that moment. There is tomorrow. Kesho utakuwa unauliza, "Hey, we Cyprian si ukuja unipepeta na uniuliza na kuuliza saa ngapi?" So it is wonderful. Allow me to introduce our officiating minister. Is none the other but our senior pastor, Pastor Ongaki. Pastor Ongaki, he happened to be here as the minister of the district. Wakati district ilikuwa kubwa sana. Na tunashukuru sana pastor kwa kuja. In fact, pastor, he happens maybe to know about all the members who are here. So, pastor, tunashukuru sana, Mungu akubariki. Wakati wake ukifika, atasimama, atusalimie na aweze kuendelea. Ambaye anaongea pamoja nanyi si mwingine? Check. Si mwingine, bali ni mchungaji Pastor Masesi, mchungaji wa mtaa wa Kahawa. Hicho ndicho Kiswahili, mchungaji wa mtaa wa Kahawa. Kahawa zote. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Sasa imefika wakati wa kualika kwaya humble ministers for a special item. Humble ministers, your time. Johari ya mapendo hakuna atakaye elewa sisi kambi walivyo.
sasa makini keni mkaijenge ndoa yenu mkinyenyeke ana kwa kicho cha Bwana Kini mkaijenge ndoa yenu mkinyenyeke ana kwa kicho cha Bwana mnapopanga mtangulize Mungu yeye ni mshauri wa ajabu nguzo imara mnapopanga mtangulize Mungu yeye ni mshauri wa ajabu nguzo imara Asante. Tuwape amina, amina. Asante. Thank you so much. Kwa wakati huu, it is now the happiest moment of today, whereby we are going to welcome our senior. Senior, karibu sana. I know these people here, they are waiting for this moment. Kwa hivyo, our senior pastor, karibu. Bwana asifiwe. Wanaopendwa na Baba yetu aliye mbinguni anayetuchua kwa majina na anayetupa uwezo wa kutembea na kunena, Bwana asifiwe. Kama umepatika kucha na mkono, basi mimi nimekusalimia. Nawe pia naomba unisalimie. Bwana asifiwe. Ambia huyo ako karibu na wewe kwamba asante kwa kuja. Na ukimwambia usimwambie na matharau. Unajua ili harusi yetu iwe na furaha, huyu amekuja kwa sababu hiyo. Mwambie asante kwa kuja. Amefurahi. Bwana wabariki. Wakati mwingi sipendi kusimama mahali nikipewa kipasa sauti kama hii na nifanya nisimame hapo na sipendi. Maarusi wetu wako pamoja nasi. Nataka niwaambie kwamba hao wawili walihudhuria sesoni zao zote wakamaliza. Bwana asifiwe. Na kwa sababu walikuja wakahudhuria, wakanisikiza, nikasungumusa na wao na nikamaliza sesoni zao zote, sioni hata kama nikiwafundisha saa hii watasikia. Kuna kitu watapata.
Kile wanataka pastor amalise waanze nyumba yao. Na hiyo tunamaliza saa hii waanze nyumba yao. Bwana asifiwe. Mimi sina mambo mengi na ili mjue kwamba sina mambo mengi ni hivi. Naomba wasasi musimame. Naomba wasasi pia musimame. Ebu kucha karibu hapa. Naomba muche hapa karibu na nyi muche karibu hapa. Hii picha ni ya pekee, nataka picha ipiwe mukisalimiana, kila mmoja akisalimia mwenzake kwamba hawa hamuna matatizo na wao. Can you do so? Hebu salimiana. Kila mmoja akisalimia mwenzake. Na mpigwe picha hiyo mukisalimiana. Bwana asifiwe. Si wamekubali kwamba hawana tatizo. Na kama kuna mahali kitu kimebaki, muniambie kabla sijawaunganisha. Kuna kitu. Ebu wape Mike. Wapatie Mike. Ebu tuanze kwanza na wakina mama. Ebu ni waulize, wakina mama, zote sauti zenu, kuna kitu kimebaki ama hakuna chochote ni waunganize? Hakuna kitu kimebaki. Asante. Patia wanaume. Kuna mbuzi elibaki ama hakuna ni waunganize? Hakuna kitu ilibaki. Asante. Naomba muwape makofi, maana nimewaambia. Asanti, naomba muketi. Ya pili, nataka magukuru. Magukuru nchu. Magukuru nchu. Magukuru Risper na magukuru o civilian. Kucheni. Hebu kuja. Magukuru nchu haiga. Nchuga, nchuga, nchuga. Ntake tumutene nega. Nchuga. Umongina kuirungora kwa hivyo musisumbuke. Tafadhali munisame kwa short wave, maana hawa lazima wapate ruga. Ama sivyo? Amina. Magukuru nchuga, mpatie nafasi mahali atapita. Umongina nchu. Inchungora, inchungora, inchungora. Tigancha akena magukuru o Severian. Mupe kipaza sauti. Umongina, igonta gete otevi Severian nga kiago cha komenya no mukungu. Severian simama. Motevi nga kiago cha komenya no mukungu. Nyancha. Beka, beka li kondo ga tuiwe. Beka li kondo tuiwe. Mwacha mwankwa nika. Ega aki. Na inti na linko kwa rabuja. Kwa mwanche iranyi ome. Na mwanche ire. Morome mbato. Remember. Thank you so much. Tigabono nchase magukuru orispa. Magukuru orispa tena. Magukuru. Wanchire orispa acha kenyo mbayae. Iyo kipaza sauti iko sawa. Mumsaidie. Motevi yango karati gake karati gake. Otoko tegerete. Motevi yangu mna cha kombenya no mugakoye. Masikane. Masikani na naro. Oma sina saere na manya ta masikani. Tali intu. Amemwambia kwamba akianza nyumba yake apeane heshima. Mungemwambiaje? Basi kwa sababu hawa wamemaliza kazi yangu imeisha. Magukuru endo ikaranze. Magukuru endo ikaranze. Kwari go ta kumanyo vugira. Okari ama sikani. Masikani. We. Taimanga na nyasa enaro. Nyasa okobanga. Ntu okobanga tanya. Amina. Muambi amen. Kwa sababu anasalimiana na heshima mpe makofi. Omongina gendo ikaranse inuko barangalinda ngora. Libaga liye nondiro ninche mbaye libaga. Ninche mbaye libaga. Ninche mbaye libaga. Naomba wasasi wetu wakarishwe sasa. Hawa sita waubiria maana lesson zao waliutulia tukamaliza. Lakini kwa sababu ya kanisa, sikia sasa, kwa sababu yenu ambao umekuja kusudia,
Kitabu cha Mwanzo 2:18 maandike nasema hivi Bwana Mungu akasema si vyema mwanaume huyu awe peke yake nitampa msaidizi wa kufanana naye semeni amina na kwa sababu hiyo leo civilian amepatiwa mwenzake wa kufanana naye lakini civilian ukumbuke hivi si wewe wa kwanza Baba na mama walitangulia wewe. Na sio baba na mama waliotangulia. Baba na mama wa baba yako walitangulia. Risper ni hivyo na sisi sote ni hivyo all the way to Adam. Fungu la pili, Mwanzo 2 mstari wake wa 24. Maandike nasema kumradi Mwanzo 2:24 ya kwamba mwanaume huyu na mwanamke huyu wataacha wasasi wao wache wawe mwili mmoja. Mungesemaje? Na siku ya leo Sivrian na Risper wameacha wasasi wao leo watakuwa mwili mmoja. Kwa sababu hiyo nikusema nini? Wasasi wa Sivrian asante kwa kazi nzuri kwa kulea kijana huyu. Sasa apewe nafasi atunze nyumba yake in Jesus name. Wazazi wa Risper, asante kwa kulea msichana huyu. Amekaa na mimi akaniambia muko na akaniambia mtakucha, I'm happy to see you. Sasa fanya hivi, mpe nafasi atunze nyumba yake in Jesus name. Na kwa sababu hiyo, fungu langu la mwisho, Mathayo 7:12. Maandike nasema, chochote unachotaka kufanya, uwe mfano kwa mwenzako. Civilian, kama ungependa mke wako afike kwa nyumba saa 4, na wewe usikuje saa 4. It's our prayer in Jesus name. Arispa, kama ungependa civilian akusalimie asubuhi, umeamukache, ili aitike na wewe pia usalimiane in Jesus name. Ya mwisho, Sivrian, ikiwa uliambia Risper, utampeleka Dubai, honor your promise. Ikiwa ulimuambia kwamba baada ya mwaka mocha, utamutavutia pikipiki ya kwenda sokoni, honor your promise. Kwa hivyo kazi iko kwako, Na hiyo kazi hakuna siku ingine imeanza sasa. Risper, if you promised ya kwamba Sifrian akikusalimia utaitika uanze leo in Jesus name. Na kama ulikubali ya kwamba hutaolewa kuna consequences. Moja ni gani ni hii? Unaamka mapema, unatengeneza chai, yeye akioga chai imeiva, akikucha kwa mesa chai imeiva, anasafisha meno, anaondoka, anaenda kazini. You honor your promise in Jesus name. Na ya mwisho, kama ulimwambia you could be smiling the way I can see your face today, do it in Jesus name. Bwana wetu awabariki. Hili sasa mkumbuke kwamba mimi sina mambo mengi. Naomba usimame. Naomba Risper usimame. Onyanja. Na Bosibori. Unajua wale wazazi wanaweza kufanya kitendo wa kufanyia Kiswahili. Maana si wewe wa kwanza. Biblia ina hiyo mambo kuna wale walifanyiwa hivyo hata Yakobo alifanywa hivyo maana yeye ndiye tunamsoma kwa Biblia kwamba halitanganywa. Can you confirm to us? Noto teving risba kwale terua no liomanyete osetariere egere magukoro anjiranenga ulikuwa manyete nere kwale terua ekanisa litukuliarero. Do the necessary. Confirm to us whether this is the one. Apewe kipasa sauti. Na akipewa kipasa sauti, asijaribu kusema pastor ni yeye, maana mimi siko hapo.
Vitu vyote ni sawa panapo. Basi, mpatie kipaza sauti. Atuambie kama ni yeye. Na mpasta ni yeye. Ni yeye? Kabisa. Unawakika? Kabisa. Kama ni yeye, basi rudi nyuma kidogo. Najua ulikuwa unataka ukaribie hata umuhaki lakini bado. Where are your vows? Give them their vows. Tuanze na Cyprian. Sasa musikise vizuri. Kanisa musikise vizuri. Abaiboli baito, baribarunka, komoranche, tuabere, onye ege swaeli, kiabere ge kongu, lakini remereria, ekiera magana na makembu ate tokore, mwende moragere, na baribarua, oh, the far you have come from Baringo, please, give me a few minutes, I'm done, in Jesus' name. Okay? Can you take your vows? Kipasa sauti mpatie mwenzako akushikirie. Wewe ni mkubwa siku ya leo. Wewe ni mkubwa. I, yes. Cyprian Onyancha Ondieki, before God and in the presence of these witnesses gathered here today, take you, Rispa, Bosibori, Nyabuto, to be my lawfully wedded wife, to live together after God's ordinance, in the sacred institution of marriage, I solemnly promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness and in health and in prosperity or adversity and forsaking all others. Can you repeat that? And forsaking all others. Keep only unto you so long as we both shall live. This is my solemn vow and promise to you. So help me God. Amen. Mpatie makofi jamani. Maana nimewaambia. Aya sasa Rispa. I, Rispa Bosibori Nyabuto, before God and in the presence of these witnesses gathered here today, take you, Cyprian Onyancha Ondieki, to be my lawful wedded husband, to live together after God's ordinance in the sacred institution of marriage. I solemnly promise to love you, to comfort you, to honor you, and to cherish you in sickness and in health, in prosperity or adversity, and forsaking all others. Keep only unto you so long as we both shall live. This is my solemn vow to you, so help me God. Mpatie makofi maana nimewaambia. May God bless you today, tomorrow, and forever in Jesus' name. Can I ask my fellow pastors to come closer to me? Even Pastor Nyagaka. My pastor, please come. My pastors, naomba musimame karibu na mimi hapa. Mimi ndio nitaweka magoti chini, lakini kwa sababu ya heshima yenu, simama pamoja nami ili Mungu wetu awape mibaraka familia ambayo in the next few minutes will bring you as the new couple in Kawasukari. Amen. Mutaweka magoti pamoja nami. Kawaida wachungaji maana wako nyuma yangu, hakuna chochote kizuri tunaweza kubeana ichapokuwa neno la Mungu. Amen. Na kwa sababu hiyo mikono yao iko kwa neno la Mungu sasa tunapowaombea. Ebu na tuombe. Muumba wetu na baba yetu wa mbingu,
unayetujua, unayetuenzi, unayetubariki waliotoka karibu na mbali. Siku ya leo ni siku ya pekee kwa ajili ya ndugu yetu Severian na dada yetu Risper. Wamekucha wakiwa wametoa uzuda kwamba wamekubaliana kuishi kama mke na mume. Na kwa sababu sisi tukiwa watumishi wako hatuna lingine chapokuwa kuwaombea. Basi wakati huu tunawaleta kwako kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, Mumba wetu wa mbingu, bariki kazi ya mikono yao. Jambo la pili, wape afya nzuri. Jambo la tatu, waandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Na zaidi ya yote, furaha ya wazazi ni kuona wachukuu wao. Kwa hivyo tunawaombea mibaraka. Msichana huyu fungua tumbo yake. Kijana huyu mupe hekima ya kulea familia yake. Na zaidi ya yote, kile kidogo wanachopata kibarikiwe kwa njia ya pekee kwamba familia hii iweze kuishi na furaha siku zote. Na zaidi ya yote, hebu siku hii wale ambao wametoka mbali na karibu kuja kusudia Baba yetu wa mbingu wasipate haibu baadaye kwamba familia hii tena wako pamoja. Lakini furaha yetu waishi pamoja mpaka kurudi kwako mara ya pili. Hebu siku hii iwe ni mwanzo wa safari, na safari yao iwe ni safari ya mibaraka. Utakapo wabariki kwa vyote, na saiti ya yote waandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Na saiti ya yote upokee ombi letu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. May our God protect you now and forevermore in Jesus' name. Wachungaji, hamuta wasalimia kwanza. Ebu ruti kando hii picha, ruti kando hapo kidogo tu. Kuna kitu hapo, atutaki tupigwe hiyo picha, maana hiyo picha ni yao. Tutawasalimia baadaye. Risper, songa karibu, mukanyage kitambaa yenu. Severian, ili wazazi na sisi wachungaji tuchue kwamba umekubali kuoa. Na kwa sababu Risper amesema hata kulinda kwa ugonjwa, hata furahia maisha yako, iwe na nyesa ama inyeshi, ya kila wakati hata furahia. Hiyo yote amesema na huo kasema hivyo. Basi hili tukubali. Unaweza kumpa ile haki ya Kiafrika ya heshima. Ndiyo nasi tukubali kwamba it is true. Wow, wape mkofi. May God bless you. Wachungaji, naomba muwasalimie sasa, kwa sababu hiyo ni ya heshima. Hiyo ni ya heshima, maana hiyo haipatikani ovyo ovyo. Thank you. God bless you. God bless you. Wachungaji mbarikiwe. Bwana wetu wabariki. Sasa naomba maana hiyo imekubalika baada ya maombi. Then now before I declare. Hello. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Before I declare. Naomba nyinyi mniangalie hapa. Kuna pump cell nyuma yenu ni vile amechajua. Kwa sababu kuna mkono naona pale kwa mlango. Risper. Kumbe ulikuwa umeolewa na hatukujua. Sifrian. Kumbe ulikuwa umeolewa na hatukujua. Iko mkono pale nyuma. Ni sawa nitakuita. Kuna mkono pale nyuma. Sasa mnaonaje nifanyeje? Ni assume ile mkono niendelee. Sasa hii ndio mlikuwa mnasubiri. Bwana asifiwe. Na ile mlikuwa mnasubiri, singependa nipoteze hata dakika moja. Ningependa nishughulikie saa hii. Naomba sasa muangaliane.
Naomba nanyi pia musimame. Simameni. Simameni. Na ikiwa masikio yako inanipata vizuri, nataka nitembea na wewe. Na natatembea na wewe ukinifuata. Now listen. I, being the minister of the gospel of Jesus Christ and the Seventh-day Adventist Church, I now, hello? I now declare that Severian and Risper, they are no longer two, but one. And what God has joined together. Who told you to say? And what God has joined together, no man on earth shall try to put it asunder. It's our prayer in Jesus' name that now Severian and Risper is a husband and a wife in Jesus' name. How many of you agree with my words that now is a husband and wife? If that is your prayer, ebu leta mikono yenu hapa yote. Baba yetu wa mbingu, tasama mikono hii ya mibaraka kwa watoto wako ambao wamekuja kusudia harusi hii. Mikono yao ni mibaraka kwao, kwamba wakubali leo, kesho na hata milele. Na kundi hili kubwa limekuja kusudia, hebu hawa wawili wawe na furaha kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha haya unapotuandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Mikono hii wameinua. Baba yetu wa mbingu, bariki mikono yao. It's our prayer in Jesus' name. Shika mke wako mkono sasa. Na hiyo mkono usiajirie, kwa sababu sasa yeye ni wako. Umulete hapa kwa ajili ya kusign marriage certificate. Kwaya sile sinafuata, siitwe. Tunaita kwaya ya Gesinka. Sasa ni wakati wa kuita kwaya ya Kapranet. Kapranet kwaya, muda wenu. Kapranet wakimaliza, wendani mfuate. Wendani wakimaliza, Kashororo, kama mko tayari, mfuate pia. Kwa mpangilio kama huyo. Kwaya ya Gesinka ndio mtakuwa number 4 after Kashororo.
Haraka kidogo, haraka kidogo, saa kuna tafadhali. Haraka kidogo. I now want to bring the new couple in town.
Naomba muche hapa, tafadhali. Isi viti sasa istolewe, kasi yao imeisha. Isi viti istolewe, sirudiswe nyuma kidogo, ili tupate nafasi hapa ya kutosha. Hata misuma rudisa nyuma kidogo. Maana kasi yao sasa imeanza kupungua. Naomba best lady the best man, please be on your side. Mbere yangu is the new couple in town. Ikiwa ni saa tisa kasoro taika ngapi? 15. Na saa yangu ni kasoro taika 15. We have a new couple in town. And the new couple in town, title imebadilika. Ni Mr. and Mrs. Cyprian Onyancha. Give them a clap. Na hili ikubarike. Na hili ikubarike. Naomba hii marriage certificate nataka muhakikishe vitore yenu imeshika hapo mpaka wale waipige picha vizuri. Best man mahali fulani, inyorose vizuri, simame vizuri, simame vizuri. Kwa nini mnaikunja kana kwamba hiyo karatasi haina maana? Hii ikipotea. Basi cameraman 1 1 2 2 3 3 Ata KBC channel 1 hawakucherewa. Now, hii certificate zamani tulikuwa tunakunja. Inawekwa kwa koti, si hivyo? Lakini miaka hii zinakuwa tatu, hatuwezi kukunja. Kisa na maana kopi moja ni yao, kopi nyingine ni ya ofisi yetu ya ENF, na kopi nyingine ni ya AG. Tayari tumesungumza na Cyprian, anajua zinatakiwa kurudishwa baada ya siku saba. Otherwise, if you don't do it, you pay a penalty. Na hatungependa ulipe penalty ambayo leo watu wanasumbuliwa. You don't need to keep it as 21 days, you need to pay around this 21,000, which is not worthy to pay. 7,000 in 21 days. Basi, certificate hii, maana ni tatu, nitazipatia pestman wake, akise kwamba simewekwa vizuri, moja ni ya ofisi yetu, moja ni ya AG, lakini ofisi yetu wataperekewa mbili, pamoja na kobi ya this one for AG, iso mbili ni zao, hii moja, iso mbili sinaperekwa ofisi yetu, hii moja ni yao. Sawa sawa. And please, do it before Wednesday, before you go for honeymoon. Munaenda Dubai ama... ama munaenda Mauritius. Eh? One of the two. We wish you the best. Before you do so, please make sure that something has been done. Na wakati huu, naomba best man na best lady musonge kidogo muachirie hapo wasimame. Kama ni kukimbia, mukimbia. Kila mtu sehemu yake. Kila mtu sehemu yake. Tuokoe wakati. Na kama ni kusmile, mnaruhusiwa. Wapiga picha, nitawapeleka mbio because my time is up. I normally take less what I've taken today. You have done it. Naomba mzee uche hapa, mahali niko. Mama kucha hapa. Next. Tuokoe wakati, tuokoe wakati. Tuokoe wakati. Aha. Hiyo picha ni yao, maana haitapatikana kwingine. Wanasema musmile. Lakini saa ingine ni miaka. Saa ingine ni miaka. Kwa hivyo waruhusu tu. You are done.
Sasa rudi pale kwa mzee mwenzake, mami enda kwa mama mwenzako. Sasa sikia, wakikosana, muhakikishe mumenipa hii picha Cyprian, eh? Wakikosana, mutaniambia nyinyi waine mulikuwa wapi. Because their wedding, hebu angalia watu wamesudia, kucha kusudia. Wakikosana ni nyinyi waine, muniambie mulikuwa wapi mukaacha wakikosana. Iyo picha ni yenu, 1-1, you're done. God bless you. Mungu wetu wa mbingu awabariki. Magokoro, njoo. Hii mnaweza kuketi. Nyinyi mnaweza kuketi. I'm done your part. Mongina, njoo iga. Magokoro, njoo. Tenena iga sabagi sangi bao. Aba na bage sangi bao, moa kuevicha na barabuo. Suka wichi ange kwa mwikange, winero mwiki sangi oyio. Na handi mwa, wasugu mewojamo. Igo. Aya, ngina banto, igiri libaria, igiri ntunkera uvata ete kurusia. Ekyo. Wambi amen. Ebu musalimie kanisa, imokia maokai nimokuwa ni abantu tigakora irana karatena ibichanerao igonta gete muy mokia maoko mokoreiga bakwaniga na bali baba kwani aya munasalimiwa nanyi muitikie bakwani yangu Bwana awabariki. Tumefurahi tuagokire asogo cha kwino nyasao ito abasesenie nyasao ito abe na inwe bia mono genda muy karanse genda mungine karanse among in agenda currency and the currency. Aya, my pastors, please come. My pastors, Cyprian, arusi yenu imehutuliwa na wachungaji wangapi? Can you count? Those are three, including myself. We have four. Arusi nyingi, wachungaji hawakuchi hivyo. Lakini leo tuko hapa wangapi? Wanne. Muhakikishe pastor amepata hii picha. Pastor amepata hii picha. Nimepata hii. Mchungaji, hii picha unitumie. Wakileta fucho, naanza na wewe. My pastors, may God bless you. Sasa, naomba wazee wa Wendani na Gashororo. Please come. Elders, wa Wendani. Hata kama umevaa t-shirt, come, you are an elder. Your office still remains. Na wale wa Gashororo, walikuwa wangabi, muko. Please come. Kujeni hapa. Hii sisimami hapo na nyinyi kwa sababu vite kianza ni nyinyi kwanza. Haya, hebu musonge karibu, kucha karibu. Wazee, kucha karibu. Ili hiyo bichi ichukuliwe vizuri. Ichukuliwe vizuri. Na muakise kwamba cameraman mumeona kila mtu hapo. May God bless you. Naomba Pastor Mark, please come. Iyo bicha ni yangu na wewe. Kwa sababu naona vite kianza ni mimi kwanza na wewe. Wasasi ya wata kueko. Matrons, may God bless you. Matrons, take your position.
niwe utaanza. Aha, we have a unity code here. Pastor, utachukua ya katikati. Come Cyprian, you'll take this one. And tutakusumbua. Wewe, you are flexible. Cyprian was flexible. Songa hapa. You'll hold this one. Cyprian atashika hii. So together, Pastor Cyprian and the bride, Bosibori, I want you guys to tie a knot. Unity, I want you to build your home now. Oh, sorry. And as you do that, Pastor, you can be saying something to them. Kwa sababu mchungaji ndiye wansa nyumba vile ambavyo tumekuwa tukifanya, sasa naomba tuende pamoja na wao ili mapenzi yake Mungu ifanyike, na hata wakijaribu kuhepa hawatahepa, maana tayari mimi niko hapo. Thank you, Pastor. Hakuna siku watahepa, maana wanapojaribu kukimbia upande huu ninarudi katikati. Kwa njia hiyo hata huyu akijaribu kuhepa hapo narudi katikati. Na wakifanya kombo mimi ninawarudisha katikati. Na kwa njia hiyo mimi niko katikati. Haraka ni ya nini? Aha, wakijaribu hapo ninaingia katikati. Wakijaribu hapo ninaingia katikati. Hivyo ndivyo all the way mpaka chini. Lakini kwa sababu ya wakati, nyumba hii Mungu wetu aibariki leo, kesho na hata milele. Amen. Sante, Pastor. Tiyari nimefunga. Hawatoki. Nyumba iko sawa sasa. Hawatoki. We are done. We are done. We are done. Basi baada ya matu kumalisa, MC, where are you? MC, tuambie vile unataka tutoke. Upande huu mimi na wachungaji na ile timu ya Cyprian tumemaliza sehemu yetu. Asante sana, Pastor. Congratulations to my brother and sister. Welcome to this blissful side of life. Kwa sasa tutaondoka, and I will tell us how to do it. The bride, ambaye sasa ni bibi arusi, na ni bibi wa Cyprian, wataondoka wa kwanza. Wakifuatwa na the best couple and the bridal team. Nyuma ya bridal team, tutakuwa na the pulpit team, pastor pamoja na wachungaji, kisha wazazi. Wazazi wa Risper, wazazi wa Cyprian. Tutaondoka hivyo. Kisha tena all the bridal team, tukifika nje hakuna kupiga picha. You'll get into the vehicles that you came with ili muende mpige picha kule mnakoenda. Kisha sisi ambao hatuendi kupiga picha na hatumachi juu hatuna uniform siku ya leo, tutaweza kuenda upande wangu wa kushoto. Tunaweza ondoka na the main gate, lango kuu, tuzunguke hivyo, tuingie pale kwa reception. Ama tunaweza ingia na kuna a small gate hapa kando ya restroom. Tuingie hapo. Tukifika kwa reception, all of us to sit. Enda tu uketi. Wazazi wa Cyprian wataketi upande ule mwingine. Wazazi wa Risper wataketi upande huu pale. The rest of us, we can sit anywhere. So once again, we will leave with the bridal team. The entourage will leave. Now about my team, please come. Okay.
Vile niko nasema, the bridal team led by Cyprian and Risper will leave through the main door of the church. Alafu watafuatwa na wazazi wao. Kisha sisi ambao tutakuwa tumesalia, we will leave after them either through the main gate, then we turn left tuingie kwa reception ambayo iko hapa. Ama tunaweza pitia, there's a small gate kando ya washroom zetu hapa, kisha tunaingia pale. And once we get to the reception, we all sit down and then we shall be directed how to serve our lunch. Otherwise, thank you very much. We'll need music as we walk out. Our bridal team, together with the matrons, join in as we walk out. Bridal team, watoto kujeni, kujeni. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo. All the ladies, nyuma ya Risper, all the men, nyuma ya Cyprian. Hekima kuitunza, hadi kifo kiwatenga. All the ladies, on the left side. All the ladies, tundeni. Ujumbe njema, all the ladies. Kutokao kwa baba. Yahitajika hekima kuitunza, hadi kifo kiwatenga. Otherwise, thank you very much. Ukesi kidune cha kujaribu miguu yako. Umesiki paza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni, msichokozane. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ukesi kidune cha kujaribu miguu yako. Umesiki paza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni, msichokozane. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Kazi kwenu sasa maisha ni mwenu. Mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu peke aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Kazi kwenu sasa maisha ni mwenu. Mdumu milele kwenye upendo wa Yesu. Ni Mungu peke aweza kuwalinda na kutatua mashaka yenu ya maisha. Muwe mfano bora kwa watoto wenu. Waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watini wazazi wenu. Ni baraka yake Mungu tawakirimia. Muwe mfano bora kwa watoto wenu. Waonyeshe njia ile ya uzima ya wokovu. Nanyi watoto wote watini wazazi wenu. Ni baraka yake Mungu tawakirimia. Mkesi kidude cha kujaribu miguu yako. Umesiki paza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni, msichokozane. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Mkesi kidude cha kujaribu miguu yako. Umesiki paza sauti cha kupigia kelele. Mpendane ni, msichokozane. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Amani ya Bwana iwe ndani yenu. Ni baraka yake Mungu tawakirimia. Amani ya Bwana iwe ndani.